Habari ndugu Mtanzania, ndugu mtazamaji wa Waygame DC. Leo tena katika mazingira ya hapa na pale, tunataka tuwaonyeshe mazingira ya soko la Soweto. Ni soko maarufu sana kwa vyakula, matunda ya kila aina, na vitu vingine vingi mbalimbali kama nyama, samaki, kuku, umeona. Kwa leo tunataka tupite tukuonyeshe, ni kuonyeshe jinsi gani mazingira yalivyo, jinsi gani vitu vinauzwa mule sokoni, Kwa just stay in touch, angalia kila kitu ninachoenda kukuonyesha, na usisahau kusubscribe ili kupata habari zote zile ninazoziachia ndani ya muda mwafaka. Yani ninapoachia tu basi wewe inakufikia pale pale. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ya upande wako wa kulia. Umeona, utaona subscribe, just minya na press alama ya kengele, utapata kuona kila tukio nalo liachia na kila muda mwafaka. Kwa hiyo nikushukuru sana, naendelea kuona nini ninachoenda kukuonyesha. Ya, na sasa tunaelekea soko la Soweto. Ya, tunaenda kuona ni jinsi gani soko la Soweto linaonekana na ni jinsi gani biashara zinaendelea katika soko hilo la Soweto. Endelea kutazama video hii. Endelea kutazama Waygame DC kwa habari na taarifa mbalimbali za kuhusiana Tanzania na Afrika kwa ujumla. Nazidi kukuchambulia kila kukicha. Tunaelekea soko la Soweto. Na sasa tunatokea upande ulio bezi na uzaji wa samaki na dagaa na nyama. Ya, basi endelea kutazama soko hili. Hapa tuko upande wa nje, na upande wa nje huo wanajihusisha na vitu vingi vingi kama mnavyoona. Kuna wanauza samaki. Ya, hapo kuna fresh food kama mnavyoona. Kitu kama hicho hapo. Endelea kutazama. Mimi nipo kwa ajili yako. Na naendelea kukuonyesha mazingira jinsi yalivyo. Endelea kutazama Waygame DC. Tunatangaza moja kwa moja tukiwa jijini Mbeya, Tanzania. Basi hili ndo soko la Soweto tukiwepo kwa nje, na sasa tunaingia na upande wa ndani. Basi moja kwa moja tunaingia upande ambao wamebezi na matunda machungwa, basi kila aina ya matunda. Basi tunaingia kuonyesha. Just stay in touch on Waygame DC. Endelea kutazama Waygame DC. Ah, dada, habari za siku? Salama tu na nyumbani. Ndio, mzima, shikamoo. Pamoja kana. Nikaona kanyuka kanisani. Eh? Nenda mtazeni. Kama mnavyoona matunda ni mengi sana yanayouzwa, aina mbalimbali. Ana kuchambua mwenyewe matana. Ya, na hapa tunapitia upande ambao umebezi na ufugaji wa kuku. Sasa napenda kukuonyesha pia ni jinsi gani kuku zinaendelea. Wewe niambie baba, kama kaa wako tu makene nini? Safi safi, shikao. Safi safi, naona kazi kazi hatati kitaalamu. Basi kama kaa vingwa tupo. Okay, ina nani? Bado tupo upande wa kuku, na hii ndio sehemu anayouza kuku.
Hapo ndo sehemu ambayo wanauza kuku. Sasa tunaingia sehemu ambayo wanauza viungo kama nyanya, vitunguu na vitu vinginevyo kama mnavyoona. Vitu viko kama hivyo. Basi tunaendelea kuonyesha. Yeah. Hii ni sehemu ambayo wanauza sana viungo viungo kama nyanya, vitunguu, kila kitu. Na sasa tunaingia sehemu ya nafaka na mboga mboga. Kama mnavyoona mbele yenu hapo, ni sehemu ambayo maarufu sana kwa kuuza nafaka kama mahindi, maharage, ngano, mchele, kila kitu kinauza. Lakini hapo hapo pia tunaweza tukaendelea kuonyesha upande wa ndizi. Yeah. Mambo yanaendelea kama ifuatavyo. Basi hii ni sehemu maarufu kwa ajili ya viungo, ila tunapita tunaonyesha. Endelea kutazama Wege MDC, inapita pembezoni zote maeneo yote. Basi na sasa tunapita upande wa mboga mboga, nazi, wazee wa nazi, mboga mboga mbalimbali, vegetables, mambo ya kubalance diet. Kama mnaona bado tupo ndani ya soko la Soweto. Na kama mnavyoona hapa ndio sehemu ya nazi, maarufu kwa ajili ya nazi. Sehemu nyingine tunafuata sehemu ya viazi. Yeah. Kumbuka kabisa kwamba bado tupo ndani ya soko la Soweto, na hii hapa ni Wege MDC. Endelea kutazama kwa vitu zaidi. Sasa tunaingia upande wa ndizi, sehemu waliobobea na ndizi, ndizi, ndizi. Na hapa wanamalizia na shughuli za miogo. Kushindana nasi majusi kututukana, Dangote baba la balaa, Simba baba la yeah.
na kama nilivyosema hii hapa ndio Soweto na tukiwepo nje ya Soweto nadhani mmesha enjoy vya kuzidi kuiona ndani vitu gani vinauzika vitu gani vinauzwa umeona kwa hiyo ukiona biashara yote unaweza uka stay in touch ukaamua kuenda kuangalia nini kinachoendelea ukaamua kuuza biashara yako kwa kitu kama hicho hapo kwa nashukuru sana kwa muda wako kuangalia Wegem DC endelea kuitazama maana kila information sisi tunaziachia hapa kwa just stay in touch and may God bless you asante kwa muda wako endelea kuwa in touch na Wegem DC tukitangaza all the way from Mbeya City Tanzania nashukuru na Mungu akubariki asante.